Interesting. Nilikuwa naomba Mungu na pia nilikuwa nimefunga kwa ajili nipate maendeleo. Yani sikujali ningepata maendeleo vipi, lakini mimi nilikuwa naomba kwa ajili ya maendeleo. Yani niweze kuwa na maisha mazuri. Maana sasa uwezo wa kupata hata hiyo hela hatuna, tunapata kwa shida. Maana sasa kama kipindi cha ukame, unajua hata ukiotesha vitu havitoki. Maisha yalikuwa magumu kweli. Pia unakata tamaa ya maisha. Yani kama huyu mtoto wangu wa kwanza, yani zamani huko, kama yani wakifanya mtihani, sengine anaweza kuwa kwenye 15 ama 20. Yani alikuwa anarudi nyuma. Lakini tangu wameanza kuwa na wanaenda vizuri, anakula asubuhi, anaondoka na kunywa chai. Anaenda na mawazo ya shuleni, hana shida. Sasa naona kwenye 5-6 ndio yani hakuwa yani ndio alikuwa anapata marks hizo. Huyu mwingine wa pili ambaye amemalizia mwaka huu, yeye ni namba 2-3. Inakaa hapo kwa muda, baadaye tunaipeleka huko shambani kwa ajili ya bustani. Na pia mtaenda kuona mazao ile imeza. Haya, pili ni maziwa. Nilivyotoa mara 2 ikazaliwa ingine ya kike. Nikaipeleka sasa kanisani, maana ndio ilikuwa yangu. Kwanza nikamshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu sasa mimi hii ng'ombe nina viraka viwili nimenunua. Na pia ni watoto vile walivyosoma na bado mahitaji madogo madogo kuvaa. Yaani kwa kweli kwa jumla nina raha. Ninamfurahi na ninamshukuru Mungu. Yaani mambo mengi hata sasa nitashindwa hata nitaelezaje. Namshukuru Mungu kwa maombi kwa sababu nimepata. Hata nawaombea na wale waliotupa, Mungu aweze kuwabariki pia waweze kuwa nayo zaidi. Wawe na moyo wa kutoa kwa wengine tena.